Platform Show. Platform Show. Na mwapenzi watazamaji wa Platform Show, anayekuroga siku zote huwa hakutakii mema, anakutakia mabaya. Kwa hiyo ninaye MC Zu mwenyewe. Huyu ndio malikia mwenyewe ambaye ana ni kama muziki wa Kiswahili ameushika kwenye mkono wake. MC mwenye nyota zake. Habari kwanza za jioni. Poa mama. Uko salama? Niko sawa sana. Umependeza bana. Asante. Utaniua wewe. Ah, so kweli. Karibu sana. Asante tena. Eh bana, nataka kufahamu kwanza wewe ndio umepewa kitengo cha UMC leo hii hapa. Nataka mapi ambayo utakuja kuyafanya leo ni yapi? Yaani mapya huko ndani ni mengi alafu ni mazuri. Yaani mengi mazuri na wenye wako wanatuangalia live naomba waache. Kama wako manyumbani watafurahi. Watafurahi. Aunaga kazi ndo. Sina kazi mbovu. Ah, sinaga kazi mbovu. Sina bambamba. Eh bana, nataka wewe umetoka South Africa na mpaka umefika hapa. Na nataka kufahamu kama ni pamba za vujora leo imesababisha unafika leo hapa au una issue nyingine? No, sina issue yoyote au pamba za vujora. Baada ya kupanga shughuli yao inibidi waniombe niwe wa MC. Kwa hiyo wakanilipa lazima nije. Ah, ukaja. Na hii hapa imekuja ni baada ya wewe kulitikisa miaka hiyo. Kuna miaka kidogo hapo umekaa kimya, sijui tatizo ni nini utaniambia. Baada ya kulitikisa nimeona watu kadhaa wamekuja sawa wameandaa show hizi za Kiswahili, lakini wewe ndio umekuwa kama source, kama mwanzilishi niseme vile. Yeah. Ukimya wako ulikuwa unasababishwa na nini? Labda sababu nilikuwa nimeolewa, Afrika sema kwanza ngoja tulie ni enjoy ndoa. Lakini sasa wewe umeolewa, okay. Lakini tuna taarifa kwamba ni kama haupo kwenye ndoa hivi. Yaani mimi nimeachika. Kama umeachika hivi. Mimi. Eh, Zubeda. Nazo hizo. Zubeda. Eh, tunazo hizo. Mimi sina sifa ya kuachwa. Mimi naacha. Wewe ndio unaacha. Yeah, yeah. Mimi ah, wewe unaacha, wewe ndio unaolewa? Utaacha. Mimi naolewa. Lakini mimi hamna mwanaume na uwezo wa kuniacha. Mimi najikuba, mimi nasema na ninasema kwenye media. Hakuna. Hebu tupe kwanza inakuaje. Wewe unaachaje kwa wakati umeolewa wewe? Si ndio mimi nasema sitaki. Wewe unaniambia mimi nimeacha. Na wewe unakwambia mimi hakuna uwezo wa kuniacha isipokuwa mimi ndo niache. Ila mimi sijaona wa kuniacha. Wewe inahitaji ufafanuzi. Mimi sijaielewa hii. Ina maana wewe una hela sana au inakuwa hela? Wewe umesema Zubeda tuna habari umeachika. Mimi nasema mimi siwezi kuachwa. Kwa sababu gani? Sasa mimi najua kama mwanaume wangu hawezi kuniacha. Mimi Zubeda siwezi kuachika. So kwa ni uzushi. Umefunzwa? Au wewe ndio mmiliko hiyo elimu yenyewe? Yaani kama unauliza makofi polisi. Oh my god, tupe kidogo basi. Tupe kidogo. Sio kweli. Tupe kidogo. Sio kweli. Eba unalipi la kumalizia leo? Unalipi la kumalizia leo? Naweza nikasema kama pambe za vijora sio poa. Ni pambe ambazo zimeandaliwa kwa muda mrefu na zina mambo mazuri. Tuna wageni kutoka nje ya nchi, kutoka Tanzania, tuna Kivurande Junior, tuna Rashida Wanjara. Rashida Wanjara ni mkali wa kibao kata. Alafu Kivurande Junior naye pia ni mfalme wa maneno. Kwa hiyo waje huko ndani leo watu watafurahi. Yeah. Bana shukrani kwa. Asante mfano. Bana alikuwa ni MC Zu. Platform Show. Platform Show.